Silka ya mtu mwenye utu, uungwana, shukurani na kwa tabia ya malezi mema ni kuenzi yote mema ya watangulizi wake. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan, alipoikanyaga ardhi ya Chato, alienda moja kwa moja kuzuru kaburi la hayati John Pombe Magufuli au JPM na kutoa heshima zake. Jessica Magufuli, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, aliufahamisha umati uliohudhuria mkutano mkubwa wa kampeni yale yaliyofanyika katika eneo la Chato. Leo tunajivunia kwa miradi mikubwa ambayo imeweza kufanyika hapa. Nikianza na mradi wa maji ambao mradi wa maji wa Ziwa Victoria ambao unaenda kunufaisha vijiji zaidi ya 29 hapa Chato. Nani kama Daktari Samia? Lakini ikumbukwe mradi huo utatumika na wananchi wa Chato, lakini pia itakuwa fursa kubwa kwetu vijana ambao tutatumia mradi huo kwa ajili ya kilimo cha umwagiliani. Vijana oye! Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Lakini mama hakuishia hapo. Bado katika wilaya yetu ya Chato ameweza kukamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa yenye mitambo ya kila aina. Leo wagonjwa wote wanatibiwa hapa na wagonjwa wengine wanatoka mikoa ya mbali na nchi jirani. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, kuonyesha kweli mama bado ana mapenzi na ana Chato, ameweza kutoa hela kwa ajili ya vijana na vikundi mbalimbali. Zaidi ya milioni 500 na milioni 500 zimetolewa hapa kwa ajili ya vijana wa Chato. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Hajaishia hapo. Bado kuna miradi mingi, lakini naomba nimalizie na mradi wa bomba la mafuta. Mradi wa bomba la mafuta utakuwa ajira kubwa kwetu sisi vijana, itakuwa ajira kubwa kwa wanachato wote ambao wanaishi hapa. Na bado ujenzi unaendelea, lakini ikumbukwe kwamba vijana wameajiriwa pale na wanaendelea kujipatia riziki. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo ndugu zangu, tutangulize Utanzania wetu mbele, lakini tumshukuru mama kwa yale yote ambao ametufanyia wilaya ya Chato. Hii inaonyesha wazi kwamba mzee wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli hakufanya makosa kukuchagua mama yetu. Na hakika hii inajizilisha wazi. Kweli mzee wetu hayupo, lakini mama umeendelea kuwa mlezi mzuri, mlezi mwenye mapenzi mazuri na makubwa kwa wanachato, na sisi tunajivunia na tunatembea kifua mbele na tunaonyesha upendo mkubwa kwako mama. Tunakushukuru sana sana sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesimama hapa kwa heshima na taadhima kubwa. Kwanza nikiwaomba ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10, twende tukapige kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ili wanachato na vijana wote wa mkoa wa Geita waendelee kuneemika na miradi mikubwa ambayo mama amekusudia kuifanya katika mkoa huu. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Nani kama mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo ndugu zangu, tusifanye makosa, twende tukawapigie madiwani wa Chama cha Mapinduzi, twende tukawapigie wabunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini kura nyingi twende tukampigie mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sifa zinapomiminika kupongeza mambo mema yaliyotekelezwa kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025, basi ujue wananchi wanayo matumaini na imani kubwa kwamba yajayo yanafurahisha. Sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kuwa tunakwenda tena kukuchagua katika uchaguzi unaokuja.
na hatukuchagui kwa sababu nyingine yoyote. Tunakuchagua kwa sababu tunajua imani yetu, matarajio yetu, na kwa kweli uhakika wa maisha yetu uko mikononi mwako. Wewe ni mgombea kati ya wagombea wengine ambaye utakaposimama hapa kuzungumza, utaanza kwanza kueleza yale uliyoyafanya, kisha utaeleza kule tunakokwenda. Tumekusikiliza na ilani tumeisoma. Bila shaka yoyote kwa Mtanzania anayejua kule tunakoenda ni bora kuliko tuliko sasa hivi. Na kwa sababu wewe umethibitisha ndani ya miaka 4 unaweza kutupeleka mahali pazuri zaidi, imani yetu inakuwa kila wakati, na ndio maana wanaokupigia debe sasa ni Watanzania wenyewe, kwa sababu umeonyesha bila shaka yoyote unayo majibu ya shida zao. Ndugu mgombea, umekuwa kinara wa kuimarisha uchumi wetu, nchi yetu pamoja na dunia. Tulipita katikati ya msukuku wa corona. Nchi nyingi mpaka leo hazijawahi kusimama. Umedhibiti mfumuko wa bei, umekuza uchumi wa nchi yetu. Hapa Tanzania watu wengine wanaweza wasijue, mimi umenipa kazi ya kusimamia sekta ya nishati. Umetengeneza uhimilivu wa nishati kwenye nchi yetu, na ndio maana marais wenzio wote Afrika waliamua mwezi wa kwanza tarehe 28 mwaka huu waje kwako wajifunze namna gani ya kupeleka umeme vijijini. Leo tunaposimama hapa, vijiji vyote Tanzania vimeshapata umeme, na katika vitongoji 64 karibu zaidi ya vitongoji 36 vimepata umeme. Hapa Chato vijiji 115 vimepata umeme, na vitongoji vyote karibu 66% vimepata umeme. Mama, umefanya kazi kubwa. Kwenye mafuta umeimarisha, umefanya bei imekuwa himilivu, na bado kwenye ukanda huu Tanzania ndio yenye bei ndogo ya mafuta kuliko nchi yoyote. Na kuna nchi nyingine, niwaambie wana Chato, wanashindwa hata kulipa mafuta kwa sababu ya matatizo ya uchumi. Mama huyu mgombea wetu, kuna wakati aliniita akaniambia, jirani zetu hao wana matatizo ya mafuta, tafuteni utaratibu tuwasaidie. Kuna wakati mwingine angekuwa mwingine angesimama kwenye majukwaa akajibamba akasema mimi nawasaidia nchi fulani kwenye tatizo la mafuta, lakini mama huyu anawasaidia majirani na unamheshimu, na tena hamtangazi yoyote. Na hata mimi kutangaza hapa sijamuomba kibali, kwa sababu ningemwambia niseme hili angenizuia, kwa sababu yeye hapendi sifa, anataka kazi zitokee. Mama, umetufundisha kuishi kwa kujali utu, na utu wako, kujali kwako ndiko kunakowafanya Watanzania wajitokeze. Umeona mamia ya watu wanaotokea kuja kukupokea. Imani yetu ni kwamba baada ya uchaguzi huu utarudi tena Geita, utakuja kutufanyia mambo mazuri. Mama, tunakushukuru sana. Unapohitimisha ziara yako kwenye mkoa wa Geita, nenda kifua mbele, ukiamini kuwa watoto wako, kaka zako, ndugu zako wa Geita na Chato wanakupenda na wanakuombea sana. Oktoba CCM oye! Utu, uungwana ni baadhi tu ya sifa kemkem za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Oktoba 29, twende tukamchague mgombea huyu, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kumchagua yeye ni kuchagua kiongozi jasiri katika safari yetu ya kuijenga Tanzania mpya. Kazi tulioianza awamu ya 5 nimeweza kwenda nayo vizuri, kwa sababu alinielekeza vizuri na nililea vyema, ndio maana nimeweza. Mheshimiwa hayati Magufuli aliniachia bwawa la Nyerere likiwa 37%. Nimeweza kulikamilisha na leo tunavuna umeme pale. Aliacha reli ya SGR ambayo miradi yote tulianza pamoja awamu ya 5, lakini kama nilivyosema, kwa sababu alinielekeza vizuri na kunilea vyema, nimeweza. Reli ile aliacha Dar es Salaam Dodoma iko 30%, na leo tayari watu wanasafiri na vipande kadhaa vya reli vinajengwa hadi kule Kigoma. Aliniachia daraja la Kigongo Busisi likiwa 21%, lakini daraja lililotufungulia kanda hii kwa kanda ya kibiashara kwenda nchi jirani.
Mheshimiwa hayati Magufuli alianzisha shughuli za utalii kwenye kisiwa kile cha Rubondo, na tumeendelea kuitekeleza yale yote yaliyoachwa, kwamba sasa tunajenga nyumba za watalii na hoteli ndani ya hifadhi ya Burigi Chato, lakini vile vile hoteli ya nyota 5 na nyumba za watalii na barabara za ndani ya hifadhi ndani ya kisiwa cha Rubondo. Hilo nalo lilikuwa ni letu la pamoja, nami nimelikamilisha. Ndugu zangu, tumesikiliza mambo mengi ambayo yametendeka katika miaka 5 iliyopita ndani ya wilaya yetu ya Chato. Viongozi wengi waliopita nyuma walitekeleza mawazo na maono ya baba wa taifa. Mpaka leo tunafanya hivyo ili kumwenzi baba wa taifa. Lakini nami kwa upande wangu nimekamilisha miradi hii yote na naendelea kufanya mingine ili kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli. CCM oye! Kazi na utu Chato. Mimi niliyesimama hapa naitwa Samia Suluhu Hassan, ni mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kushoto kwangu ni wabunge wanaogombea majimbo ya Chato Kusini, Chato Kaskazini na Katoro, wako hapa. Tunaomba tarehe 29 mkakipigie Chama cha Mapinduzi, tuifanye kazi tuliojipangia, tulete maendeleo Chato na kanda hii kwa ujumla. Tarehe 29 Oktoba, tunatiki, tunatiki, tunatiki. Usikose kusikiliza na kutazama kipindi chetu cha Safari ya Tanzania Mpya kila siku.